Hello. And action. Mimi Kiingereza najua. Kiingereza unajua. Wewe mzee mafanikio yako unataka kuongea Kiingereza ndani yako. Watu wanajua Kiingereza wako hapa, wako mbele huko. Sasa mpaka mtu atoke Kiingereza huko wapi? Mimi hapa hapa Kiingereza mimi najua. Boni hii hii. Muona hii. Nipe nyingine. This one to you. Because now. Come on. Aibu naona mimi. Tafadhali, feel at home. Mone, wewe unajua. Baba, basi mimi. Wewe Kiingereza. Nielekeze mimi. Sasa hayo ndio uliyoacha. Ukifika kwenye interview pale, wakikuuliza, "What is name?" Sema, "My name is Professor." So mimi, wewe, "My name is Professor." Yeah, professor. You know professor. Yeah. Wewe umesoma mpaka darasa ngapi? Kwambie nimesoma mimi mpaka madarasa yameanguka. Ndio. Kiingereza. Ndio hivyo unawaambia kwa Kiingereza. Kiingereza. Mwambie hivyo hivyo. Unaona, unawaambia hivyo. Kiingereza chake sasa mimi naambia mambo. Ndio hivyo hivyo waambie mpaka madarasa yameanguka. Ndio pause kidogo. Hapo hivi kwenye madarasa yameanguka. Niongee hiyo madarasa yameanguka lakini kwa lafudhi ya Kiingereza. Madarasa yameanguka. Okay. Don't worry about that. Okay. After short and action. Unasikia? Unaambia madarasa yameanguka. Kweli kiki. Madarasa yameanguka kweli kiki. Hapo unapata. Wao swali wakiniuliza inakuwaje? Unasema wanakuuliza hivi. Umesoma mpaka darasa la ngapi? Waambie mpaka madarasa yamedondoka au yameanguka. Pili kiki. Kaka madarasa yameanguka. Hapo nafanya kwa kiki. Yeah. Je, mshahara wangu wa kwanza? Kupata ipo. Sasa mimi ndo nakwambia uende hivyo. La kama ujenda hivyo, ufike. Mimi nakwambia. Kwa hiyo ya kwanza ile ilikuwa ni my name is Professor. You know me? So mimi wewe. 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 My name is a professor. Professor. You know me? Yes. Alafu ile ya mwisho ya darasa. Wakuuliza madarasa, wewe umesoma mpaka darasa la ngapi? Waambie madarasa yameanguka. Kwili kiki. Madarasa yameanguka. Kwa nini? Yeah. Hapo umepata. Basi ndio hivyo. Mzee wangu umetisha. Na nikifeli mimi nakupigia simu, yani nikisahau kitu nitakupigia. My name is Professor. Unafanyaje? My name is Professor. Yeah. Akile ni. Madarasa. Madame,